Hello guys, it's your boy Joe Mungai. You're tuning to Wonderful Channel. Hashtag yes, let's do it. If you have not subscribed, please consider subscribing. Today tuko na msanii wa sanaa anajulikana kama Sir Trouble. Ni msanii anafanya comedy hapa kule. Tunaweza sikia story yake. Ulianza lini comedy? Comedy nilianza around 1 year ago. 1 year ago. Who is Sir Trouble? Sir Trouble ni comedian. Sauti. Nakuanga Moi University. Mina kwa tuzi kids za high school za campus kids tu comedy kids kama crazy kena. Okay. Nani aliku inspire kwa za comedy? Ni Henry Desani. Henry Desani kwa sandi aliku inspire. Boy wa Mwihoko. Boy wa Mwihoko. Kijana wa Mwihoko. Huyo ndiyo msi aliku inspire kabisa kwa za comedy. Wanzi alikuwa ni bamba nikiwa high school msi. Huyo jamaa sasa vile na cheza madem nini. Swali ni bamba sana kani inspire kwa za comedy. Alafu nilikuwa niyo spirit msi ya kutaka wasee wasikie wacheke juu wacheke. So aliniinspire alafu nilikuwa na hiyo spirit mimi nikaona kimi nianza kwa mimi kitu cha sasa. Kwa ng'ombe amechangia. Ng'ombe amechangia. Karibu kwa ng'ombe ji yake. Allah tena. Hey, so comedy imekuwa ikikupelekaje? Comedy ni noma but kuna challenge. Content iko but sasa shida ni hii. Ni wasee wa kutambui ni ile kwa stage za chini sasa. Kujituma muhimu. Content hiko, but saa kuna challenges za views ni mbili manze pale YouTube. Lazima, hata unaweza kaa mpaka wiki, ukianza upate ni zero. Zero views. Lakini bora bidi. Bora bidi. Tunatia bidi kabisa, tunapiga kazi wenye nafaa. Okay. So comedy umeanzia chuo? Nimeanzia chuo. Chuo wapi? Moi University. Moi University. Your parting shot, Kisonga, unaweza patikana aje social media? Oh, social media? TikTok ni Sir Trouble 1, YouTube ni Sir Trouble, Instagram ni Sir Trouble, Twitter Sir Trouble, na Facebook pia page na Twitter Sir Trouble. Sir Trouble everywhere. Sir Trouble. Okay. My guys, please subscribe to this great man, great guy. Ajinue. Everything will be okay. Yeah, man. Tunawapenda sana, man. Fanyeni hiyo kitu, man. Sisi tuwafanyi ile kitu, man. Sawa. Pamoja. Pamoja.